Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama ameupiga mwingi katika mkoa wa Kigoma. Oye! Tobias Andengenye, baba ameilea Kigoma. Baba ameizaa Kigoma. Oye! Mheshimiwa Makonda! Mheshimiwa Paul Christian Makonda, karibu katika wilaya Kigoma. Kwa sababu unajua kabisa katika wilaya Kigoma chama chetu cha mapinduzi kina mapenzi mazuri na wananchi wa chama cha mapinduzi. Na haitotokea chama cha mapinduzi kikapinduka kisa kwa sababu ya wapinzani, hapana. Lazima tupige mwingi. Nataka nitoe neno, nitoe tamko, CCM itapita kwa kula za kishindo. CCM oye! Mheshimiwa, lakini mimi na maswali matatu nataka nikuulize. Swali la kwanza, Mheshimiwa, kula mwandika sasa hivi wajane wamekataa sana. Kisa kwamba hawahudumiwi, kisa kwamba hawahudumiwi. Sasa ungaonaje viongozi wa serikali za mitaa, Mheshimiwa, samahani sana. Kwa kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM iwahudumie wajane wote. Wangapi wanataka wajane wahudumiwe? Jamani, wajane ni wengi. Nikiwahesabu kule Mwandiga hatuwezi tukapata. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Paul Christian Makonda umekuja katika wilaya ya Kigoma, naona katika shughuli ya kuhudumia wajane lazima itekelezeke, kwa maana Mama Samia anaupiga mwingi. Mheshimiwa, mimi nilikuwa nataka nikamuulize mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Kigoma, wewe ni kiongozi wa mkoa wa Kigoma. Ulituahidi kwamba barabara kule Mwandiga itatoka Mwandiga kwenda hadi Kagunga. Tunaomba baba uliangalie hilo kwa jicho la tatu. Kwa sababu wewe ndio umeilea nchi. Wewe umeulea mkoa. Na sasa umekuwa mjini. Nenda kaupige mwingi. Wasikutanganye ama wapinzani. Hawa wapinzani achana nao. Kaupige mwingi awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Vile vile niko anakupa usia salumu kali. Nenda ukaitetee wilaya ya Kigoma. Nenda ukaitetee wilaya ya Kigoma vijijini. Kwa maana wilaya ya Kigoma vijijini ndio wilaya ambayo inapendeza kiintikadi na inalea Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa pia ninaambi kwako. Namalizia. Namalizia. Nilikuwa ninaambi kwako pia Mheshimiwa. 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 Mheshimiwa diwani Angelina Kebelo, wasikutanganya wapinzani. Usisikilize sera za wapinzani. Ni matusi. Zito Kabwe anaongea matusi tu. Lazima mama ukaupige mwingi katika awamu ya sita ya Mheshimiwa. Haya, asante. Tukushukuru sana. Tuanze kwenye kero, si ndio? Haya, kuna mzee wangu amekaa hapo.